Ni wasaa mwingine tunakutana tena, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah. Katika makala iliyopita, Gabriel Geay alieleza namna alivyopata blue tick kwenye mtandao wa Instagram ulivomsogeza zaidi kwenye fursa ya matangazo mbalimbali. Na sasa anatueleza namna mashindano ya Boston Marathon yalivomfungulia milango ya baraka kwake. Imenifanya angalau nikawa nimesikika sana, na nilisikika baada ya wadau hapa na pale kuweka hiki kitu public mapema sana, wakiamini kwamba mimi huko Boston naenda kufanya vizuri. Lakini pia nikiwa kwenye mashindano mengine hapo mbeleni, nilikuwa nikishiriki mashindano makubwa na mazuri na nikifanya mazuri, ila tu ni ile tu kwamba hayakuwekwa open sana na hayakutangazwa sana. Lakini Boston imekuwa zaidi kulingana na ilivyokuwa serikali ilikuwa karibu kuona kwamba nini kitatokea, wadau na watu hapa na pale. Kwa hiyo mimi naamini kupitia Boston ndio kama hivyo ulivyosema kwamba mwitikio wa watu na mwitikio wa makampuni mkubwa mkubwa wa kutaka mimi niweze kufanya kazi zao. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kwangu. Shindano gani ambalo hutoweza kulisahau, ilikuwa changamoto sana kwako? Yaani mpaka kesho kiamshwa asubuhi unasema eh bwana, shindano fulani sitasahau. Kutokana na vitu mlivyokutana navyo, kutokana na ugumu uliokutana nao. Nadhani kwenye mashindano, yaani shindano zangu, amna shindano lilo ambalo linakosa changamoto. Lakini sasa kuna lile ambalo kuna kitu tu kimetokea, labda ulishindwa na ulijipanga vizuri, lakini ukatokea, kuna sababu tu ikatokea ni hutoweza kusahau. Nadhani mashindano ya Olympic ya 2020 ilikuwa changamoto kubwa kwangu, kwa sababu nilikuwa nikipata wakati mgumu sana, kwa sababu ilikuwa ni Olympic yangu ya kwanza, ilikuwa nimekimbia marathon yangu ya kwanza kwa wakati ule, nikapata qualification ya kwenda Olympic. Watu wakaweka imani kubwa sana kwangu kwamba mimi naenda kufanya kitu huko Tokyo. Lakini bahati mbaya kwenye maandalizi yangu nikapata majeraha. Hasa kupitia yale majeraha, nikitamani nipone haraka ili niweze kwenda kufanya vizuri kwenye ile mashindano, kama matamanio yangu na watu wanavyotamani. Lakini ikawa ikichukua muda mrefu sana, kiasi kwamba nikiwa nimeenda mpaka kwenye hayo mashindano, lakini bado sikufanikiwa kupona na sikuweza kufanikiwa kukimbia kama nilivyokuwa natamani huko mbeleni. Sawa, ni kampuni gani ya mavazi na vifaa ambayo inakubalisha wewe? Mimi navalishwa na Adidas. Inakulipa lakini? Ndiyo, inanilipa vizuri, na sio kwamba kwa sababu ya Boston. Okay. Adidas mimi nimeanza kufanya nao kazi tokea mwaka 2017, ni muda kidogo. Na baada ya hapo nikifanya vizuri kwenye mashindano ambayo nikiashiriki, lakini sio makubwa ya hizi marathons ambazo zinafuatiliwa zaidi duniani. Ni hizo road races ambazo ni kilomita 15, kilomita 10, 21 na wapi. Kwa hiyo nilikuwa miaka yote natumia Adidas. Sawa kabisa. Malipo yake yakoje katika upande wa Adidas? Malipo yao ni mazuri, na mimi naamini kwamba wananilipa vizuri. Na mikataba yetu wa mwanzoni ilikuwa kuna mikataba ya mwaka moja moja, lakini kwa sasa hivi wao wanasainisha mkataba miaka mitatu ambao ni kwa yani wanaita Adidas International Contract, kwamba sasa niko kwenye vile viongo vya juu, na kwenye Adidas mimi niko kwenye top ya Adidas, nadhani kama sio namba 2 namba 3 kwenye muda ulio bora kwa Adidas. Umekuwa katika hiyo kampuni ya Adidas, lakini sasa unawasaidiaje wale wanariadha ambao wengine wakuta hawana vifaa kupitia kampuni ya Adidas? Unawashauri vipi au unatumia mbinu gani ili wawasaidie wale wanariadha ambao wana vifaa? Kwanza kabisa kwa upande wangu inakuwa ni vigumu kidogo kusema kwamba naweza nikatumia nafasi yangu kwa kishadas wananipa vifaa, lakini kulingana na wanavyonipa mimi huwa sisemi kwamba siwezi kuvitumia kwa mwaka mzima na nikavimaliza kulingana na wanavyonipa, lakini vile vile nilivyonavyo ndo huwa natumia kuwasaidia ambao hawana na ambao wanafanya nao mazoezi, ili kuhakikisha kwamba angalau asione kwamba mimi yeye afanye vizuri kwa sababu ana vifaa vizuri. Kwa hiyo zile nizonazo na wasaidia kidogo kidogo, angalau kila mmoja apate, ili kwenye ufanyaji wao wa mazoezi wasipate changamoto sana. Tumeona Bongozozo alikuwa akikusupport sana kwenye mashindano ya Boston Marathon. Tunataka kufahamu, Bongozozo umejuana naye vipi? Ulijuana naye kipindi cha nyuma au ni kutokana na mashindano ya Boston Marathon?
Bongozozo mimi nilikuwa namjua tokea zamani, kutokea huko mbeleni, na yeye mwenyewe niliwahi kutana naye, lakini sasa hakukuwa na ule uzito wa kusema kwamba mimi na yeye tungefahamiana kwa karibu sana na tungefanya makubwa. Lakini Bongozozo alikuja kuniona baada ya kumaliza mshindo wa pili kwenye Valencia Marathon, ambayo hayo mashindano yalifanyika Spain mwezi wa 12, na nikakimbia rekodi ya taifa ya masaa 2:03, na nikaipa Tanzania kuwa mshindi wa tatu duniani, na nikawa mshindi wa tatu kwa wanariadha wa mwaka 2022. Sasa baada ya kumaliza yale mashindano, nadhani Mkenya aliyemaliza mshindi wa kwanza alikuwa na bendera. Mimi sikuwa na mtu ambaye angeweza kunipa bendera, sikuwa na mashabiki wote, na watu ambao wako pale wananifanyia ile kusema kutoka Tanzania wananipa hamasa na nini hakuwepo. Kwa hiyo wale wa Kenya wakiwa wanapewa bendera na nini, nadhani Bongozozo aliona kwamba hichi kitu sio sawa. Baada ya kuona ile alinitafuta, akaja nikawasiliana naye, tukabadilishana namba kupitia Instagram, akaja kunitembelea Arusha, nikafanya naye akachukua video, ndio ile akaanza kuipost na kusema kwamba atashiriki Boston. Nadhani ilikuwa ni mwanzo wa Watanzania kujua kwamba nini kinakiko hapa mbeleni kwenye riadha. Kwa hiyo yeye ndio aliyesababisha kuamsha watu kwamba kuna 1-2-3 ambacho kinaendelea. Kuna mwanariadha champion. Ndio ataenda kuwakilisha Tanzania mashindano ya Boston. Watu wakaamka, watu tofauti tofauti wakitaka kujua hali yangu na mwelekeo wangu kwenye hayo mashindano. Watu wakabaki wanasubiria matokeo yangu yatakuwaje huko Boston, na ilivyokuwa na mambo yakazidi kuwa makubwa kulingana na matokeo mazuri. Lakini mwaka jana mimi nilishiriki Boston, nilikuwa mshindi wa 4. Haikuwa haba, lakini ni ile kwamba watu wakuwa wanajua na mambo yalikuwa tu ile, na kulikuwa na Watanzania wa pale Boston walikuwepo wakishangilia Boston, lakini hawakuwa wanajua kama kuna Mtanzania hapo kwenye ile kundi la mbele kwamba anakimbia hapa. Wengine wakipiga picha, wengine wakifanyaje, walikuwa na hizo clip juzi wananionyesha hivi, yani mwaka jana hatukuwa tunajua na tunakuona, kumbe ulikuwepo na tunakupiga na picha, hatukuwa tunajua ni Mtanzania. Kwa hiyo walishangaa. Mwaka huu walifurahi sana, walijitokeza kwa wingi, walifanya sherehe kubwa sana pale Boston baada ya kumaliza mbio. Yaani kwa kweli Bongozozo alifanya kazi kubwa sana. Yeye ndio aliyefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mimi najulikana kwa kile ninachoenda kukifanya na nilichokifanya. Na mimi nilijitahidi nisimwangushe Bongozozo na watu wangu kwamba nihakikishe kwamba napata matokeo mazuri. Kwa upande wa Bongozozo alikubrandi kama ulivyosema, lakini sasa ilikuwa ni kwa free ama kuna percent kidogo pia ulimpa? Hapana, mimi Bongozozo sikumlipa chochote. Ni alifurahishwa, yani ana ule uzalendo wa dhati kwa Tanzania. Niseme yule mtu anapenda Tanzania kwa dhati. Anapenda Tanzania kuliko maelezo, kwa sababu amefika Boston, ameishi kwa gharama, amefanya kila kitu bila support yote kutoka Tanzania, lakini kwa wadau wake wanalamani ambao walimwezesha yeye kufika pale pamoja na mwanae, na walikaa vizuri Boston, wametembea sehemu tofauti Boston na sehemu na sehemu nyingine za US pale, na pia alikuwepo na muhusika wa Nala. Yeye alitoka Tanzania pamoja akiwa na mambo yake hapa na pale, lakini alikisha shiriki Boston kunishangilia. Upinzani wako na Alphonse Felix Simbu, uko kwenye umaarufu au uko kwenye medali? Niseme tu kwamba mimi sioni kama na upinzani na Alphonse Felix Simbu. Hatuna upinzani wowote, zaidi sisi huwa tunakaa ni marafiki, tunapendana, tunashirikishana mafanikio, tunashauriana mazuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila mmoja ana umaarufu wake, ana uwezo wake wa kufanya mambo yake. Kwa hiyo ile kusema kwamba labda tunashindana au sema kwamba mimi lazima nifanye hivi ili nimshinde fulani, hapana. Lakini katika kila mafanikio huaga kuna upinzani. Ndio maana hata makampuni pia unakuta labda ni kampuni ya maji yanasema hivi na huku, lakini upinzani upo, japo wote ni maji yanasaidia binadamu. So kwako imekaaje hapo kuhusiana na masuala ya upinzani? Ni mfano unavyoelezea kwenye makampuni ya maji na issues hapa na pale, nadhani ni lazima kuwe na ushindani. Lazima kuwe na ushindani kwa sababu kila mmoja lazima afanye ili kuuza brand yake. Lakini mimi na Alphonse
hatukutani sehemu yoyote ya kusema kwamba mimi nikikushinda nikimshinda huyu na kuwa na income zaidi, hapana. Au yeye akinishinda anakuwa na income zaidi, hapana. Mimi yeye akifanya vizuri atakuwa na manufaa yake kivyake ambayo hayanigusi mimi na yaniathiri mimi. Mimi nikipata hayamwathiri yeye. Ndio maana hatuna ushindani wote zaidi, tunabadilishana mawazo mazuri ya mafanikio na tunaendelea kuwa marafiki wa muda mrefu. Kuna tuzo zilifanyika Machi juzi tu hapa. Ulikuwa nominated. Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili wawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.